badufashije uburyo dushobora kurwanya ubukonje twifashe. Walituonesha kuidhibiti hali ya kushuka kwa joto la mwili wa watoto wachanga kwa kutumia vifaa vya bei nafuu ambavyo hupatikana kwa urahisi ndani ya nchi. Kwa mfano kutumia vitu kama blanketi au mitandio ambayo ni mizito na yenye joto na kumlinda mtoto mchanga dhidi ya baridi anaposafirishwa kutoka chumba cha uzazi hadi chumba cha uangalizi maalum. Hii imesaidia sana na kuleta tija kwani watoto hawana tena hatari ya mwili kupungukiwa joto ikilinganishwa na awali kabla hawajaja kutupa mafunzo.